Ningependa kuchukua fursa hii kuwaletea salamu za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Simheshimu shujaa, simheshimu yeye. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Women Rep Mama Catherine. Nimepata tu fununu hapa akisema kwamba hata kwako, lakini ameniuliza ni convey greetings zake na apology kwa gavana wake. Rais Ruto ndio rais wa Kenya. Kweli ama si kweli? Na ile uhusiano ambao tunataka leo ni uhusiano kati ya county government na elected politicians, ili wale magavana pumbafu kama ule Turkana wasiende kupiga Raila mawe. Mmesikia ama mjasikia? Wewe ukiwa governor umeelektiwa ama umechaguliwa na watu wako vile Mheshimiwa Tuma amefanya, na pia umetii amri ya baba, na pia unafanya na serikali. Kuna ubaya gani governor kufanya na serikali? Hatutaki ile utukuti ya kusema kwamba sasa sisi tuko kwa Raila hatuwezi kufanya na Ruto, ama sisi kutoko kwa Ruto hatuwezi kufanya na Raila. We need reconciliation. We need to work as one Kenya. We don't need tribalism. Time ukijua kwamba anyone who sits in power is temporary. Jana Ruto alikuwa anafungiwa stadium. Jana Ruto alikuwa anaambiwa uwezi kwenda hiyo stadium, uwezi kwenda hiyo. Si ndio rais sahi? Alikuwa anajua atakuwa rais. Kwa hivyo mkiona mtu akiwa upinzani, mjue kwamba hata nyinyi mnaweza kunyolewa. Azimio, we are the government in waiting. But then we have to work with the entire nation. We cannot be discriminated because we are out of the government. Na wale magavana pumbafu, wewe umechukuliwa na Raila ukawa MCA ODM, ukachukuliwa na Raila ukawa mbunge ODM, ukachukuliwa na Raila ukawa gavana ODM, alafu kumaanina zako zinafanya unapiga Raila na mawe. Bwana gavana, ukikana huyo gavana Turkana huyo, mwambia kwamba vile walifanyia Raila na mimi kutupiga na marisasi juzi kule Turkana, sisi hatuwezi kufanya namna hivyo. We cannot use goons to intimidate others. The president allowed me to go to Mount Kenya. Nilikuwa huko juzi na nilitembea, nikaongea, nikaenda kwao na nikarudi bila mtu yote kuniguza.